katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Msalimie mtu mwenyako karibu na wewe, mwambie usiogope, Reverend atahubiri. Yes, thank you so much. I can see some faces imeanza kukunjana hivi, dalili ya kunihurumia. Usifanye hiyo. Neema ya Bwana inatosha. I am powerful and strong in Jesus' name. Yeah, changamoto ilipatikana jana. I had no way to stop this. Lakini nijaribu sana na mwalimu, tukapiga simu kwa watu wengine wanaonisaidia. All of them were engaged. Paka saa tano ndio nikamwambia ndugu, wacha neema itoshe. I will come. Nikasema kwa sababu mimi ni last born pia wa darasa la nane, niko na kijana saizi form 1. Kwa sababu mimi ni last born na nilikuja hapa kuwaombea hawa, I will come and participate in Thanksgiving. Tayari tumeshukuru kwa yangu, na hivyo nikasema nitakuja kushukuru kwa ya wao, kwa sababu nilishiriki katika maombi ya kumwomba Mungu. Na kwa sababu wengi huwa wanapenda kuomba lakini kushukuru inakuwa changamoto, nikasema iwapo ndio hii ati Mungu anataka kuruhusu huyo jamaa afanye hii, nitashukuru bado. Amen. So it is giving thanks in all things. 1 Thessalonians 5:8. So hapo dada hapo tu unataka kutumia, alafu tuendelee. Nilipata changamoto, sitake kueleza, it is still emotional. Lakini Bwana anatenda. Naona mguu inaanza kusema naweza kufura any minute from now, na inaendelea. But I will take care of it. Nikisimama, nitatumia moja. Na hivyo nikimaliza, mtaniruhusu straight. Kama kuna kitu ya kuweka kwa tumbo, kwa sababu ni shukrani, nitaingiza straight. Nitafyeka straight na mniruhusu nipande gari niondoke kwenda Nandi, niende nipumzishe hiyo mguu. Kesho ni Jumapili bado, na nilisema liwe liwalo. Paulo alisema ingawa nina changamoto bado nafurahi kwa hizi changamoto ndogo ndogo, kwa sababu inanisaidia kunikumbusha kwamba Kristo angali hai. Amen. Kwa hivyo shukrani ikija siku kama hii, nimeona hata population vile iko, ni dalili tu ya wale wanaoshukuru ni kawaida ni mmoja. Kwa hivyo jipigie makofi kwa kuwa mmoja ya wale 10 for coming to give thanks to God. Asanteni sana kwa kuja. Dada, hilo somo linasema nini? Shukuruni kwa kila jambo. Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Imeisha namna hiyo. Shukuruni katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo. Give thanks to God in all things. Unasema when you translate, unasema thanksgiving is translated into thanksgiving. Okay, translate thanksgiving translates to thanksgiving translates into thanksgiving. Yani ukishukuru unabarikiwa ukiishi. Asanteni kwa kukubali kuja kubarikiwa. Thanksgiving means utakuwa ukishukuru tu kila wakati, kwa sababu utaanza kuona vinamwagika, baraka zinakuja baada ya nyingine, kwa sababu ulishukuru. Najua kuna sababu viji sababu ya kutoshukuru. Kiji sababu moja ambayo najua ni the attitude of pride, inaitwa conceit. The attitude of pride inakuja. Wewe unasema I deserve what I have. You know, I earned what I did. You know, I have this because I worked. Na kuna watu wanasema wenda, si mtoto wangu aling'ang'ana, kwani naenda kushukuru nini? Watu walitakana walipe pesa nililipa. Watu walitakana washukuru walimu nishalipa pesa. Kama hawakushukuriwa huko, shauri yao. Mtoto alifanya kazi na nililipa. Hiyo ni kiburi. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa kiburi, inaitwa conceit. Hiyo si shukrani. Ya pili ambayo inatufanya tusishukuru inaitwa gratitude busters, ina bust gratitude. Ni sita tu inaitwa conceit. Number 2 ni critical spirit. Critical spirit ya kutofanya watu wengine wasishukuru ni ile ya constant complaints. Oh, kijana wangu alikuwa amenipromise ataniletea 400, alikuja na 378. Sasa ile shule yenye alikuwa amepromise ataenda, na alikuwa ameandika ataenda, hata hakuenda. Ndio nimeng'ang'ana kuombaomba masiuli. Sasa naenda kushukuru kwa nini? Hata Mungu naye sijui ni kwa nini anafanyaga vitu kama hivi. Naitwa critical spirit. Ukiwa na critical spirit you will never give thanks. Number 3 ni carelessness.
carelessness, we often take for granted what God has done to us. Inatufanya tusishukuru ni carelessness. Inaitwa three C's about the pastors of gratitude: conceit, critical spirit, and carelessness. Carelessness ni ya kusema kwani lazima ushukuru. Si Mungu kama aliniumba kwa mfano wake na sura yake na alinipatia kila kitu na hata watoto alinipatia na inasemekana ni watoto wake. Si ni watoto wake. You know, that is what we call carelessness. You know, you don't see that there are blessings about Mungu anakupatia. Na unapata hata watu matajiri wanasema hii hata hii vitu inakujanga na inaenda. That is how it happens. Kwamba wao wenyewe baada ya kusema kwa midomo yao unakuta mali yenye walikuwa nayo inaisha, alafu wanabaki wakiregret. Ati mwenye alisababisha kabisa. Nikafika hapa. Wanatafuta karakas. Ni huyu mke. Ni hao watoto. Ni hii area. Ni ule broki. Ni ule mtu mwenye ako na powers. Anaweka vitu vingine, hata ama ni ugonjwa yenye nilipata. Ulikuwa careless. Because blessings azirudishwa, blessings ina inheritiwa. Yaani hello. Amejeripata. Ukibarikiwa itaenda mpaka kwa watoto wa watoto wa watoto wa watoto. Amejeelewa hiyo ni wanafunzi. Bwana asifiwe. So blessings will go. Na kwa sababu ya hizi vitu tatu tunapoteza network. So number 1 conceit, number 2 critical spirit, na number 3 carelessness. Sasa wale tuliobarikiwa tumekuja mjipigie makofi. Amen. Na nimeona hata kuna vitu inaoonyesha kwamba kuna watu watapewa hapa jambo ya kushukuru. Ni wale wa 400. Na nashukuru labda ni wao na familia yao ndio wamekuja. Wale wengine tulishuka na hatuna baiskeli kwa hivyo tunaenda nini? Nataka niwaambie siri. Shukrani ni ya maana sana. Na namna ya kushukuru ni hivi. Sijui nilifika baadaye. Nilifika baadaye. After blessings, ni siku hile wabade, wakati wa maombi muli imba mingi sana. Sijui kama wameimba leo? Kuna dalili ya kuimba? Muliimba? Unajua? Bahada ya shukrani, they must be singing, serious one. Ile dance, hata chairman wakati ulikuwa unakuja, siku tarajia ukuji hivu, kama result ilikuja mzuru, unasakata kwanza, unakuwa siyo twaya. Kwa sababu, Mungu wamekubariki. Ni ile tu kwa sababu nilikuwa na changamoto imebidi mnikaribishe kwa hiyo style. Otherwise nikaitisha wimbo ni zakate nikija hapa. Because it is a day of giving thanks to God. And that day must be marked by one, singing. Singing must be there. So praising God. Hata nataka wakati mnapeana hivi vitu. Muzika yale tu ya kusema, mwenye alikuwa na 400, nikoja ba. I wish I was to stay. Nioni mukipeana, there must be singing. Kwa sio twa ya kwanza. Kwanza mama kama ni mtoto yako anapewa baiskeli. Imba, najua labda ingine iko, lakini hii ni official. Ni kazi ya mtoto, ile ulinunua, hii ni yake. Imba kabisa, sakata. That is singing. Number 2, ni sharing. I hope Mr. Chairman, kwa sababu umerelease wale watoto wengine, ulichinja ng'ombe wa kukula kama jamii. I hope. Bana sio. Sharing must be there. Thanksgiving lazima kuwe na kukula. Apart from singing, una kukula. And you share. Na kama inawezekana mnaweka chakula tu ya watu wote, watoto wasafiwe sehemu moja na mnaketi na mnakula pamoja. That is a sign of thanksgiving. Another thing is soul winning. Hapa ni wakati ambapo kama mtu hajaokoka unaweza kuuza yeye saa hiyo kwa kushukuru Mungu mpaka jirani mwenye mlikuwa mmekuja na yeye abaya amekuja kushukuru na hata hajawahi kanyaga kanisa na hapo na wewe saa hii waacha aimbe kabisa alafu akule. Baada ya kula unamwambia unaonaje, atakwambia kweli aibu nikakuwa na pesa nilete mtoto shule hii kabisa. Unamwambia hata usipokuwa na pesa kuja to kanisa, Yesu anatenda popote pale. Soul winning. Why do I expect people to win souls here in the day of Thanksgiving? By the way, Bwana asifiwe. Nimesema ni nini? Soul winning. Alafu? Sharing. Alafu? Singing. Singing. Hiyo ina ngapi?
tatu. Na ile pasta zilikuwa si ngapi? Haya, tunaendelea. Hiyo nimalize. Principles of attitude of gratitude. Principles zake ni zifuatavyo. Number one, gratitude should be expressed. Gratitude should be expressed. Expressed means a grateful person will be happier, holier, and healthier. Na wala vile mnakaa. I am happy. I believe I am holier, but I'm not healthy. Zambu niko na changamoto. Na nyinyi? You look good, na mumekaa. Abarizenu mwambie jirani yako smile. So when you are giving thanks, one of the things that shows attitude ni mnatakana kuwa nayo ni expression of that gratitude. You must be happier, holier, and healthier. Yani, hii ya kwanza ni expression, na should be expressed, na hiko na H tatu. Ya, happier, holier, and healthier. Hey, si watu wapue na mreyo. Nataka ni waone, nataka mwenye tuiku inje. That is one of the things inaonekani inaonyesha. Hata wanandu wetu wakati vijana wanatoka jandoni. Wakalee wetu wakati mnatoa vijana jandoni. Kila mtu anakuanga hivi. I don't know why. Wakati mnashukuru Mungu lokao. Be happier, holier, and healthier. Good. Number two, kwa sababu hizi ni ease. Gratitude should always be expansive. Expansive means in everything. Ile somo ilikuwa inasema nini? In all circumstances. In everything. In good or bad. So hata mwenye ulipata mtoto wako amepata max. Yangu nilikuwa natarajia 400 na kitu yende mbali huko. Lakini jamaa aliletea karibu na 400. Na nikamwambia kijana, that is wonderful kijana. Kwa sababu kwanza hajaniaibisha. Banganga yangu ya kuzungumzia watu na kuzungumza kunena kwa mashule nyingi haikwenda hasara. Nilipata results kwa mwanangu yangu. Na wakati nilikuwa namwambia kijana kwamba ng'ang'ana kabisa, nilimwambia tafadhali, kama utasahau kila kitu, usisahau koo ya baba yako. Hii koo imesema maneno mengi. Tafadhali mwambie Mungu akusaidie. Even when I was praying for him, nilijipata nimelia. I remember nilikuwa emotional na mke wangu akawa strong siku hiyo. Alikuwa strong, alinifanya. Nikamwambia. Nilijua alinifanya kabisa kwa sababu mwanaume aliye na azamu nani ni ngumu. Kwa hivyo hiyo siku wakati nilitoa nilikuwa na expect yake imwagike zaidi, naye akakaa ngumu, nikasema haya sawa kaa. Wacha siku yenye tulikuwa ni kwa sababu baada ya maombi kwa shule nikawaita, I was the class rep of that class. Nikawaita watoto kwangu for lunch. Niliomba shule waniruhusu wakuje kwangu lunch. And for sure, I hosted them for that lunch. Baada ya lunch, I blessed all of them. Na nikawapaka mafuta. Watoto wote, hata wakanisa ingine nyo walikuwa wameambiwa, wasitubutu kwa shika kwa kichwa. Mtu wasishika kwa kichwa. Nikasema kuja hapa, mafuta ni lazima. Kuja hapa. Nikasema kwa Biblia ni ya kinani na kwa Biblia ya kibibilia ni kwamba mafuta ni ya lazima. Na hii yangu si ya kununuliwa na si ya kuuzwa. Hii ni special. And I anointed all of them. Thanks be to God, the school had a positive deviation kwa results. Na kijana yangu akapatikana karibu na mia ine. And thanks be to God, aliitwa shule mzuri na shukuru sana. Nimetoka juzi kuambiwa wewe ni mzazi wa kidato cha kwanza. Unaitajika kulipa yafuatayo. It's a national school, and I thank God. Neema ya Bwana inatosha. Mtu asiniulize ni wapi, kwa sababu hiyo ni siri ya mimi na familia yangu. Gratitude should be expansive in everything and in everything. Kwa sababu siku hiyo wakati napaka watoto mafuta, kwa sababu najua mlikuwa mna expect, alifanya nini? Nikamwambia mke wangu, wewe ndio utasema kabla sijawapaka hawa watoto. Alizungumza mpaka sasa akalia akinena. Nikasema haya, yes. Haya, nikasonga pale mbele sasa. Hakuja siku ile nilikuwa nalia, hakuja kunishika. Lakini nilijipata nimefika pale nikamshika, alafu nikamwambia acha itulie tu, atapita. Alafu akaongeza akasema, "And I want to thank you my husband for being a responsible father." Nikasema, "Amen." Hallelujah. So this is the day, it should be expansive. Hata kama mmekuja pamoja kushukuru na labda mlikuwa mmekosana,
This is the day to say thank you, God, and thank you for bringing us together, and thank you for blessing us with this child. Amen? It should be expansive. Number three, gratitude should always be expectant. Hello? Director, na chairman, tafadhali, tuna expect the gratitude continuous. Hata kama results, inafanya nini? Sasa sijui ya CBC watawafanya nini? Lakini gratitude must be expected always. This is the will of God. The only way is to be obedient to God's will. God's will is you must give thanks. And so, it should be expected. So, E number one, expressed. E number two, expansive. And E number three, it should be expected. Finally. Amen. Halo, mko na mimi mama Liera. Amen. Unajua kama ninyi ni wa Katoliki wengi. Unajua tukisema amen na watu wa Katoliki wao wao wanasema ngoja kwanza. Ningesema tumsifu Yesu Kristo. Amen. Daima na milele kumbe ninyi wa Katoliki tena. Now, gratitude pleases God in this manner. It pleases both God because one, it is the mark of a growing Christian. Kushukuru is a mark of a growing Christian. Inamaanisha kwamba una grow. Hizi vitu vyote viko na letters zote. Kwa hivyo nimeanza na C, nimekuja wapi? Yeah? E, kweli? Yes. S, alafu nimekuja E, alafu sasa niko kwa G. Ya mwisho, G ni ya mwisho sasa. It is the mark of a growing Christian. So the word is growing Christian. Gratitude is a real test for character. For a character. Ukitaka kujua huyu ni Mkristo, utajua kwa mdomo yake akishukuru. Kuna watu wanakuwa kama kuku, baada ya kumaliza nini, wanapanguza mdomo na wanatoa dalili ya kusema ya, nimeshiba, na anaenda bila gratitude, bila kushukuru. Lakini I wish tukakuwa kama paka kwa nyumba. Ukiona paka baada ya kunywa maziwa anakuja anapanguza mikono, anapanguza mdomo, panguzi yote kisha anakuangalia na anatoa sauti. Anaka thank you. Kuna watu ambao watushukuru. Umefanywa mengi na Mungu but you are not showing any gratitude. In fact, unaenda kwa ile hatua ya kwanza ya conceit, critical spirit, na unamalizia kwa complaining. So gratitude must be a mark of a growing Christian. Mkristo mwenye anakuwa. Mkristo mwenye anagrow, anashukuru. Hata mimi nashukuru saa hii. Hii changamoto yenye nimepata ni ya shukrani. Hello? Nashukuru kwa sababu nitajuaje uchungu ya kuumia. Hello? Najua sijawahi umia, nimekuwa nikitangatanga tu driver kwa gari yangu, kila kitu, mshule yote nasimama tena na act sana. Leo mnaona nasimamia Mungu mmoja, hakuna kuzunguka, neema ya Bwana inatosha. Nitajuaje uchungu ya kuumia? Nimejua, I thank God for this. In good or bad. Yeah, a growing Christian must be thankful. So jana wakati huyu mwalimu anani na by the way, asante sana. Bwana, ulikuwa deputy wa Katoliki. Na sasa nilisema kitu na imekuwa hivyo bado tafuta shukrani za hii hapo hapo binadamu bana asifiwe. So things are happening in Jesus name. I had said by so very active with the principal group and the principal sasa. Thank you. Now that is the mark of a growing Christian. Kuonyesha kwamba umeshukuru, mark of a growing Christian ni kushukuru. Number two, it is a mark of a giving Christian. It is a mark of a giving Christian. Mchungaji bwana asifiwe. Sasa, naomonezea mtu wako. Nataka tuone thanksgiving. Na bwana chairman, najua vitu vingine ufanyaje. Sababu ni private. Sasa hii si private. Hii ni thanksgiving. Mchungaji, uliza principal hapo, atafuta kitabu. Mulieta hapa. Usiangalie na sura ya kuuliza, atafuta kitabu. Tatuwezi kuja na mkono kamu, mkono kufiri, kushukuru, atafuta kitabu.
Yaman paka na mama muulize iko wapi, uko na ngapi na kushukuru. Yes, giving thanks must be shown. It is a mark of a giving Christian. Just out of gratitude of what God has given you, that is found in James chapter 1 verse 17. Mchungaji, James chapter 1 verse 17 nasema nini? James chapter 1 verse 17. So, it is a mark of a growing Christian. Number 2, it is a mark of a giving Christian. So, G, ya pili ni giving Christian. A mark of a growing Christian, a mark of a giving Christian, James chapter 1 verse 17. Inasema, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili, hutoka juu. Amen. Hallelujah. Kila kitolewacho, inatoka juu. Kwa hivyo hii mahali ni muko rae, ni ya wenyewe. Toa. Kwa hivyo cha hata kujipanga. Kama umekuja na transport ya 100, na umefieka 50, toa 20. Shukuru. Hawezi kuja hapa na mkono tupu, lazima tuwaambie ukweli. A giving Christian, there's a sign of thanksgiving. So, sadaka iweko hapa, mimi ndio nitasimama hapa na nitatoa yangu pia. Na kama sio hiyo, kama uko nayo kwa simu, hebu upewe namba. Straight. Upewe namba. Ya kushukuru. This is my style. And ukitoa, unabarikiwa. It is a nice sign of a giving Christian. And the last one, it is a mark of a glowing Christian. Glowing Christian. Mkristo mwenye anaonyesha ya ukweli, mimi ni Mkristo. Glowing means umengara ya ukweli. Una glow. Unaonyesha. That is found in Psalms chapter 92 verse 1. Psalms 92 verse 1. Inasema nini mchungaji? A mark of a glowing Christian. Mark of a growing Christian. A mark of a giving Christian. Yes. A glowing Christian. Zaburi. Psalms 92 1. Yes. Wow. A glowing Christian. Sura hata inaonyesha tu. Kuna furahi. Kwa sababu nimeona vile mnakaa. Zotato, sisi ni wakale 3 kwa kaba, I know. Wakale sisi na gari. Sisi sisi. Tunakaa kama baba wa taifa. Kuna wala wala gari. So, hata kwa kila kitu tunakonjea. Na vile kipeto alipa juzi kwa wakale 3 tunakonjea. Hata kucheka inakuwa postpone. Baka next week, ndio tunaanza kusema, unakumbuka ya presko mnye nalisema nini? Ndio unacheka baada ya wiki moja. Hata kukumbuka baadaye inakuja baadaye. So, but a giving Christian, a glowing Christian, tuonyeshe kwa matendo. Nimekuwa Western, na nimekaa na Wajaluo. Ukisikia wakati mtoto wake anaitwa, kwamba alikuwa position 1, ama ndiye aliyefanya vizuri ya 400. Hata tutaitana hapa sahi. I know the names will be called and those children who are supposed to receive the presents would come in front. Are they there, by the way? Are the alumnus there? Yes. If they have come, I know. Watakuja kuchukua. Na wakati wana jina inaitwa, a glowing Christian, anaonyesha kwa furaha. Anaonyesha kwa furaha kabisa. Unasikia, ha! Western, unasikia, ha! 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 Wakale, hiyo ni kijana yangu sasa nambaya. Watakumbuka baadaye kumbe kulikuwa na kushangilia. Wana asifiwe. Lakini nimejua mahali wanashangilia sana. Ni wakati kuna jandoni. Toto akienda jandoni, unasikia mama wanawika huko kwanza ile ya kienyeji, ile ya original. Mama anaenda akichia the boy, I'm cheering and tearing. Yay! Yay! Paka anatoa nduru, anainua nguo, anakaa sio dwaya. Alafu siku yenye anatoka, unaona mama anaimba nyimbo zote sasa. Taraja ni jambo, ajitebe jame take. Ndiyo nataka nione hapa. That is a growing Christian. Paka unakuwa sio dwaya, unasema goi, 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 goi. Lakini siku hizi watu hivi, tumepata kwenda kwa class. Kwa klasi, everything ni klasi, as in, mimi siwezi imba, sasa nani aime, weka wimbo, uuuui. Ati sasa hiyo ndiyo na maendele, weka wimbo, ndiyo muimbiwa na artist. Na wenyewe, hata manaimba po kisongumuza. Na manakaa very serious, manajua. Hata shukrani, wakati wanapeana musiana huko nandi na wakati wanafanya vitu vingine, kuna watu wa kusengenja tu. They are not glowing in any way. Hawaonyeshi furaha. Na hata hawaimbi, lakini wana dance.
ndio wasiaibike. Na wanafuata rhythm. Wanafuata kabisa, kama wanaenda hivi wanaenda na hiyo rhythm. Lakini utawasikia wakisema, "Eh, ona mama yake sasa ndio yule. Ndio huyo ndio mama." Ya sasa huyo kijana, eh. Alafu unajua wana dance na wanaendelea tu. Na hiyo kukonda naye. You see, very bad one, no? I hope hatutafanya hivyo, Bwana asifiwe. Nataka mtoto wako kama alifaulu na umekuja kushukuru, wakiita jina ya mtoto, simama, sema na ukuje ukuwe sio twaya na uimbe ukidance, wacha watu wajue ni yako, kwani ni nini kuliko nani alienda nani alienda hospitali, nani alienda delivery room kama sio wewe? Hello, nani aliimba vowels yote kwa hiyo room? Simulianza yote. Mmeje wa mama kwanza mkuu sio twaya, angileje nilitoa vowels yote. Vowel ya kwanza ilikuwa kitabu umalize. Mtoto akatokelezea shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tusimame wote pamoja tunapomshukuru Mungu, tusimame.